Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda tushirikishane neno la Mungu kwa ufupi jioni ya leo kama ilivyoada, na Biblia imetupatia mwongozo katika waraka ule wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo katika sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Biblia ilivyosema, basi kabla ya mambo yote nalitaka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya mfalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani na katika utakatifu, la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu wetu mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ambaye ni Kristo Yesu. Basi kupitia utangulizi huo utakiwa kuwa na shukrani, kuwa na sala na maombezi kwa kila mmoja kabla ya kufanya jambo lolote. Tulipata utangulizi huo, tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuachilia neema na kibali hichi kwa jioni ya leo. Basi nahitaji tukashirikishane neno la Mungu lenye kichwa cha utangulizi kwa ufupi kisemacho, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Tukitoa katika kitabu cha Zaburi 125, Biblia inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Mtumishi wa Mungu, unaelewa nini wanavyosema kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni? Tena anasema nao ambao hautatikisika wala hautakutana na dhuruba ya muundo wowote, hautakaa milele. Inatafsiri kwamba wewe mwanadamu, endapo kama utakuwa unaishi kwa kumtumaini Mungu, maisha yako ukaishi kwa kumtumaini Mungu, amesema wewe utakuwa kama mlima Sayuni uzungukavyo Yerusalemu. Tunaamini ya kwamba mlima ni kitu ambacho ni kwamba chenye ugumu, chenye ustahimilifu, ni kwamba hata kutokea na upepo, kutokea na dhuruba muundo gani, mlima hauwezi kuhama kwa ajili ya utulivu wake. Ndio maana hii Yerusalemu umesema ni kwamba inavyostahimili Yerusalemu, kwa sababu imelindwa na milima, imezungukwa na milima, kwa hiyo haiwezi kutana na dhuruba ya muundo wowote. Yerusalemu imezungukwa na milima. Leo hii tukichukulia kama mazingira yetu ya Tanzania, kwa sababu hapo alikuwa anaongelea kama ilivyokuwa Yerusalemu na milima ya huko Yerusalemu. Sasa leo tuchukulie kama ilivyokuwa Tanzania, kwamba tukimtumainia Mungu ni kwamba hatutapata dhuruba yoyote, kama ilivyokuwa Tanzania ilivyozungukwa na milima mikubwa kama ilivyokuwa Kilimanjaro. Sababu mlima Kilimanjaro unaofahamu, kwa vile ambavyo Tanzania imezungukwa na mlima Kilimanjaro, hatuwezi kutana na dhuruba ya muundo wowote. Sasa na sisi wanadamu, endapo kama tutaishi kwa kumtumaini Mungu kwa kila jambo, inatafsiri ni kwamba nasi hatutakuwa na dhuruba ya muundo wowote, hatutikisika wala kuathirika na kitu chochote, kwa sababu tumelindwa na Mungu ambaye amefananishwa kama na mlima ambao kama hauwezi kutana na dhuruba ya muundo wowote. Ndio maana tunasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, nao hawatatikisika, nao watakaa milele. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, napenda kukushuhudia jambo hili jioni ya leo, ya kwamba ishi kwa kumtumaini Mungu, ishi kwa kumtegemea Mungu, maana yeye ndiye kimbilio kwa kila mmoja wetu. Ishi kwa kumtumaini yeye, hatutaathiriwa na magonjwa, hatutaathiriwa na shida wala njaa, hatutaathiriwa na dhambi ya muundo wote, hatutaathiriwa na dhiki ya muundo wote, hatutaathiriwa na kila jambo lote ambalo linakuwa ni changamoto kwenye dunia hii. Ndio tunamtegemea Mungu, basi tutavuka kwenye hizo mapito yote, kwa sababu tunakuwa tunamtumaini Mungu, kama vile Yerusalemu inavyolindwa na milima. Basi nilipenda kushuhudia jambo hilo kwa mtumishi wa Mungu jioni. Ishi na uondoke nalo hilo liweze kusaidia kwa maisha yako jioni ya leo, kwamba ishi kwa kumtumaini Mungu, naye atakulinda kama Yerusalemu inavyolindwa na milima Sayuni. Jina la Bwana libarikiwe na uwe na jioni njema. Amen. Asante, barikiwe sana.